Mimi naitwa Felix Anyango. I am one among the victims. Safari ilikuwa tu sawa from Nairobi, then kufika Voi, mvua ilikuwa inanyesha, and then dereva alikuwa anajaribu kuovertake na kuovertake vibaya. So ule mwingine alikuwa anakuja, wakapatana. So walikwenda wapatane, wagongane vichwa kwa vichwa, and then huyu dereva wetu akajitoa na huyu pia akamfuata, no, akagonga hiyo gari yetu. Yeah. So before that day, was the vehicle in good condition? As in, are there any mechanical problem, let's say from the school heading to Nairobi to Malindi? Gari ilikuwa sawa, ilikuwa mzee wala ilikuwa sawa, tulikuwa tuna overspeed. Gari ilikuwa tu sawa, so ni vile aliovertake vibaya. Okay. Yeah. Kwa hivyo hakukuwa na incident such incident before. Sawa. So.